Have you had a chance to interact with the proposals in the Finance Bill 2024, and what are your views? Do you share the sentiments of Edward here that the leadership must style up? Well, mimi maoni yangu nakubaliana sana na rafiki yangu hapa. Lakini sasa naona tumefika mahali tumeongea sana lakini hakuna chochote inafanyika. Na kitu mimi naona rais wetu mpendwa, ningependa hawa watu uliwapatia kazi kwa reward, na naona ni kama hii reward itabidi uwapokonye, patia watu wanaweza fanya kazi vizuri. Nikikuja kwa swala lingine, ni kama unapata kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na vitu kama panya kwake. Sasa alipoleta paka, hizi panya zikaona huyu paka atatumaliza sana. Na tunaweza fanya nini? Tutachagua nani aende akamweke kengele, anapokuja kushika mmoja wetu tunaweza toroka. Lakini sasa sisi kama ni wa Kenya, sasa sisi ndio kama hapo panya, tumeshindwa ni nani tunaweza mchukua tu akaweke kengele kwa huyu paka. Na hii mambo ya mdomo tamu tamu ndio imetuweka hapa. So paka ni nani? Sasa paka ni kama hawa viongozi. Na panya ni sisi wananchi. Tunateseka sasa, ndio tukuje, mjua hawa watu tumewaongelesha sana, lakini ni kama maongezi yetu tunapiki, ni ile mlikuwa amesema kupizia mbuzi gitaa. Lakini rais amesema hata mkimuita Zakayo ni sawa. He will do what is right, not necessarily what is popular. Majina ataitwa mengi, hata si hizo. Kuna watu wanamjiita majina mengi. Achia tu hapo. Lakini sasa kuna majina tuseme tu ni mengi. Lakini sasa shida ni mdomo tamu tamu imetuchokesha. Sasa mimi naweza omba Wakenya wenzangu, mambo ya mdomo tamu tamu, ukisikia mtu anakuambia hivi, jaribu kutafakari na ujiulize ana maono kweli. Na ningependa Rais Ruto, kama kuna cabinet secretary alikuwa anafanya kazi sana kama Matiangi, tuweke shida zetu aside. Ni mzuri ukirecall that guy back. Na huyo mtu kama Matiangi, inaweza kuwa kama unaweza kuwa after every 6 months unamtoa kwa ile cabinet secretary yuko, unamweka kwa ingine, akuwe ana rotate. Unasema ku reshuffle tu. Anakuwa reshuffle ndio a streamline. Unajua mtu mmoja hawezi fanya kazi. Mimi nilisumbuka sana, kwa mfano nilisumbuka sana kupata nini, birth certificate za watoto wangu wawili. Sasa nilikuwa nikienda mara sijui fanya hivi, narudi nyumbani kama nimesononeka. Matiangi alipoingia kwa hiyo ministry, nilikuwa naona anaenda huko ana streamline vitu. After the third day nilienda huko, imagine nilipata birth certificate na siku moja. Sasa saa hii imebadilishwa tena, si siku moja. Sasa utapata watu wengi wale wanafanya kazi kwa serikali, wengi wamekaa tu ni kukunywa tu chai, kupiga siasa na kuna kazi wanafanya. Sasa ni mzuri sana wa kuestrict watu wafanye kazi. Unaona kama sisi, mimi mtu wa bodaboda, sisi tuko na shida sana. Unapata kama petroli tunaambiwa inashuka, lakini kwa ukweli ndio inashuka kwa figures, lakini kuna kitu inaitwa calibration. Sisi watu wako kwa biashara, calibration wala kila, hakuna mtu anataka ku make losses. Kila mtu anataka profit, hakuna mtu anataka kusikia nimechomeka. Sasa itabidi afanye adjustment. That's why unapata saa nyingine mama unaweza anda mahali unapata mtu anauza viazi. Hiyo viazi ukiangalia imepimwa mingi sana, but hujui nini iko huko ndani. Umeelewa? Sasa president anafikiri anafai aondoke mali yuko kwa hiyo comfort zone, aanze kuangalia ni nini inafanyika huko chini. Asante sana Peter Ochieng, ama kwa hakika ukimsikia Peter Ochieng